Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nena natin problema maro sangat. Taklua sila sana kulbelwi simen vaulan manlona niliyo problem maro kami hapa sa mandalo mfiana tsika. Alisani vaulan na manlona niliyo problema maro sa kalasina. Zai natulte mifumo Islam dini pamoja sadaka. Sadaka jude ni sani palpun anakalai. Zai ana tunatika daga kun Allah subhanahu wa ta'ala guluan hari ju yang dia ana lain problema ya mandalu atentika. Sadaka dia maru itumchua haza mizani pamoja sadaka zani. Bolo nindinga ni sadaka dia rufa mana barafa mana pinuana illa anakarai. Ni wala tia mana boka sadaka atit mana boka sadaka ipo fanyi ulmana na iman matauta Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala kema nawi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Cutunga mnari tukua dipatawuran Allah subhanahu wa ta'ala apatwi ya nariu manambuka izabata izaitia nariu indinda inakuma zakatika za kulbilu mandilatan harina Allah famana marna zana na Qur'an al-Karim manawi wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Hari yanaweza na kulbila dia fatkavana an harina an fatkavana jefa yopapana. Donc karai Allah subhanahu wa ta'ala ina manambaran natsika kawi ciutunga mnabiu mtena patawuran Allah apa cuya nabiu manabuka izabata zefarat kia nabiu dini harina jari. Ani ni farua yang kuwa ni aritna masala kulbilo nao mienamutani itikati naritna nao mitmarari na kuwa marari ili ulmandidrana nao lakinake nao vakia salua karakuri anisa ni kana maivana na ami kitajapa nafasi salamana jini pamuana sadaka. Amnatika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ile tintin pahtani fali zabatana zenrita dia amnanina akuwa bentuk Allah subhanahu wa ta'ala intinis walawi dawu marbaku bisadaka sabu inabiu yuliwul marar labiu amnalalini pamuana sadaka. Zai misani faulu na reiki maluna ni aritna zai mazajan na sika amsharamuna na amshanana endai endai tsika yumena akena tsika inandivuni sharamuna yen yarakam hati ziran Allah zai mapatunga kena tsika nasa sabta endai hucapa nau fawe sauta ni fiana na nau kukunirtita nau saulai yatifan hati ziran Allah subhanahu wa ta'ala zawti anisan fanafan ani hati ziran Allah subhanahu wa ta'ala zani dini pamuana sadaka. Amnatika Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengkudin manawi sadaqatu sir tutfi'u ghadabu rabb. Fa ni pamuana sadaka ang kaset sin barbar cuita nujado na manabuka sadaka yun dia misani mamunu ni hati ziran Allah subhanahu wa ta'ala isituk inisiativa ang nanaw. Sika tukunyeza kama takariva amnizani pamuana sadaka izani. Hadi ni pamuana sadaka yang kuwa dia tiar watika amni akhdin jahannam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manawi
ittaqun nar walau bishikki tamr. Atawora na rin naman ni ahdi na dia ang sila kanya lahat yaza na dia ang sila kanya atende yaza. Mungu ifamona sadaka atunga nao kuvuaru vita natin afdini jahannam. Ari ti vitanzania mkofa ifamona sadaka dia maptungo ni hari na kenzi otela tanana. Nawota anajo mirteta qawi sayira na nawo mftajabana sidemi vahalota lenziknao problem zan pawala na mnonya fan ano mina bana duka sadaka anga atunga Allah subhanahu wa ta'ala hamali business nao hamali asa zai atonao ana mura ni fidira bula mtuka tanao. Allah subhanahu wa ta'ala mpira من حديث القدس ونوي يا ابن آدم انفق وأنفق عليك. Allah mpira nawi هي لو ترى الكدام mana buah nao tunguza kuwa anabuka amna nao. Jadi maliza anapia nyafa nao atung Allah subhanahu wa ta'ala anapi anao ya kuwa. Hari isanando isa kani juha miboka mis anjel anakuwa niraya mnge wajelum tema nawe Allahumma a'ti munfikan khalaf anjel anakrebulun tema nawe tupo umeu paumbiazan hata ngatan yuziunla jay mamuka sadaka ilu pamuka amlalan Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ni ikaikusa mtima nawe Allahumma a'ti mumsikan halafa. Kub Allah umiu faaputiana faarindiana ibiwula zay mahista simba manabuka amlalan Allah subhanahu wa ta'ala. Zaga bito izan yeniseni vawulana nimin filun islamu amlatika ba halalana natika awanatini hatana. Katika arkaniu hadithiu awe yero anjeli nyingi numangataka dua huwa nao ba ahasfa umbiaza na tala nao an kitajaba nao an fena nao adafa nao watoka nao liyezaka manabuka sadaka. Marana tikalazi wamnatika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyetema nawe ni famati mzana kumbele dia tapaka avkuwa ni paswavana mangia ananazi afatizama ta'ala kutilifu chinyani ni vulu na mzani sadaka tunjaya ni sadaka ni falmizana zainabuka kayu falmizana zainabuka niwa falmizana zai mikurina ndava hivi simana na tapira nafapiwa za vitsikizani nifarua ni fahlalana zai na paritaka na penari hari ni fatil kusa ni zazayendi sana kayendi mangata kantuwa wani rahimahullah nas. Katika tingina juelewi sadaqatul jariyah ni sadaka zaini kurina ndava. Ini ti sadaka zaini kurina ndava. Ya. Kami li harena na bukana wa mlalan Allah ka mula azawu ndelu venu tumbuchua rayu na di efamata zaino. Watamzan falangana na masjid muskirin rambola yewle muskirin zena barna ubiwa rambola azawa nauma kumchuzan na ditsana moto muskira la krai complete zena mema ndona ngayantara tamni tapir muskirin tamni falangwaran antahan zabata simba tawa muskirin dia azawa nau hawab nukurina ndava zan. Hari ni sana kwa wacha mfano bwana na hivi atake vuvi yumbola misulla
funga dikakarano mangalarano makiasarano mivuvio dia famata janawa mula mastumchua amnini vuvuyini ihana takzani maru yurusadakatul jari alisanzani wata rana mbuli azo nau ali hazai livulinawini mamukata manivukata isaka miuli la minina na vukata min hazwina mastumchua yanakuwa nau na kuwa isaka miuli la maka sasa taamud kazi zena mbuli nawiwa dia mahastumchua atanatani vipi no jaina ikatika panadema waza ni problema na jajamna chika amkiana na dafanamba ajadinfa ni vaule na dia wapila pala nao wote mila faungaza na nao amkiana na wale kota baazu alkal kam nyaru kitarana na buwa sadaka rawota ka mila fuwara nao mnafudin jahannama na buwa sadaka rawota ka mila masumchua tanatane nao na dia wapasa naza na buwa sadaka tunjaria rawota marare nao na mismarar ni ulakeka nao na buwa sadaka rawota ka na nafautana nao ka mila masfamda pul Allah na buwa sadaka rawota ka yirkiru sijirabula wanatintukata nao na zakaza bana boka sadaka araka alfala gavana veita zai ifana ndetsika eu aluateu zai ralunum ba afakake afaka fabzara tamsika tamtiango alfia wa magasita kalau na afternoon atau faranya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.